kuomba msamaha kwa kile ambacho nimekutendea. Nakosa amani kwa kipindi chote ulichoniacha kule kwa sali. Nimeenjoy sana kwa hapa. Nimekufurahia mno. Tuko tuko pale bondeni mwanangu, mzee kanipigia simu. Mzee akanipangaje? Jioni ndo inabidi ngachukue mzigo. Sikiliza. Wewe kazi ni chini. Utafanya kabisa. Mbona muonekano wake na hiyo kazi anayofanya vifanani? Eti katoto. Mimi nimekutongoza. Ndio. Ai! Nisije kufanya kitu nikajikaonekana mimi ni mbaya. Yaani sasa hivi anadiriki kumleta hadi mwanaume wake ndani. Next nitakuja nifanye kitu kibaya sana afu kaniharibia maisha yangu yani. Lakini kuna vitu vingine vinaweza vikakufanya ufanye maamuzi mabaya. Kweli. Yaani kweli feni unaenda kuuza kwa 15,000? Huyu ni mtoto wa marehemu mzee Mdegela. Brother. Unijui vizuri. Unijui mimi ni nani. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Alafu watu wakashangaa. Huo ujauzito uliokuwa nao huo sijachangia hata kidole. Nimemisi. Koma Sali. Naomba niache. Sali nimeshakwambia toka muda uondoke. Unaoyatafuta ni makubwa Sali. Na kuna muda mimi mpaka huwa natamani kwenda kumwambia mume wake. We. Koma. Mwanamke koma na ukomae. Koma. Yule ni wa kwangu mimi. Ni mtukane ni mfanye chote hayakuhusu. Tena. Krisi, endapo ukagundua mwanamke wako ana mimba ya mwanaume mwingine, utafanya nini? Samir!